alipoulizwa kufafanua kwa nini anapinga kiwanda cha silaha cha Ruiru, jibu la Ruto ni I think it is available on YouTube, my statement of yesterday, leto. Tumejenga, tumeweka shilingi billion ine, tukajenga company ya kutengeneza bunduki. Ilifunguliwa juzi na rais. Yes. Billion ngapi? Nne. Iyo 4 billion. Na hiyo kampuni inaajiri watu 100. Watu ngapi? 100. Kama tungeweka a different investment, kama tungeweka investment hiyo 4 billion, tungeweka katika manufacturing, katika informal sector, tungetengeneza nafasi 20,000 za kazi. How many? 20,000. Sasa hii tuko na watu wanafanya kazi 100.